inakuwaje watu wangu wa nguvu kama kawaida hinde rumboso show na hideo side ambayo tuna make sure ya kwamba kila trading stories na stories zote ambazo zinachipuka hapa nchini Kenya na pia outside Kenya zinakupata kwa wakati unaofaa. Na kuna huyu jamaa anajulikana kama Nicholas Kioko. Huyu Nicholas Kioko inaonekana huu mwaka wa 2022 ni mwaka ambao umemkubali kabisa. Manake sasa hivi tumemwangalia Nicholas Kioko, kila kitu kwake kinanyooka vizuri sana. Tunamuona, unajua ukiangalia mtu tu hivi vile mambo yake yanaendelea ku, yani vyenye mambo yanaendelea kuongezeka daily, unajua ukweli huyu mtu kuna kitu ambacho anapitia kipya ama kizuri ama maybe anagongwa na maisha. Na hivi basi juzi hivi Nicholas Kioko ameweza kutupostia nyumba ama construction fulani inayoendelea nyumbani kwake, na sasa hivi jamaa anajenga nyumba mpya, na ni nyumba ambayo ukiangalia ni nyumba kubwa sana. Na hapo haikumaliza kama wiki mbili hivi baada ya Nicholas Kioko tena kutupostia a new ride, na kwenye hile post aliweza kusema hivi, "Thank Lord for this gift." Alafu akaweza kuweka hashtag new ride. Na aliendelea kusema ya kwamba, "To my fans, thank you so much for the love, encouragement and support. A lot more is coming." Na hivyo basi hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaonyesha ya kwamba sasa hivi maisha ya Nicholas Kioko ni maisha ambayo sasa hivi yanaendelea tu vizuri, na ni maisha ambayo yameweza kumkubali, na ni kama life sasa hivi inaendelea kuwa nyororo kwenye side ya huyu Nicholas Kioko. Pia tunaelewa ya kwamba Nicholas Kioko bado ni mtu ambaye ameingia kwa mahusiano ambayo ni mahusiano machanga kabisa na huyu mwanadada anayejulikana kama Ashley Wabo ama Ashley, na ni mwanadada ambaye pia anaonekana ni mtu wa support sana, ambaye ni mtu ambaye amemchapa support sana huyu Nicholas Kioko kwa vitu vingi sana. Iwapo Nicholas Kioko hajaiweka wazi kabisa kama wale watu wanaoana lini ama wanaingia kwa official marriage lini ama kwa official relationship lini. Maanake sasa hivi ni watu ambao wanaishi pamoja, wanafanya vitu vingi pamoja, na ni pia watu ambao tukiangalia soonest possible tunaona mapya mengi sana kuhusiana ama yenye yanaweza tokea kwenye hiyo familia ya huyu jamaa ambaye ni Nicholas Kioko. Na hivyo basi hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kutokana na hawa content creators wapya kabisa ama content creators ambao sasa hivi wameweza kugrow sana sana. Lakini sasa huu mwaka ambao ni mwaka wa 2022 ni mwaka ambao unaonekana kweli umekuwa mzuri sana kwenye hawa content creators. Manake kwenye huu mwaka wa 2022 tumeweza kurealize ya kwamba The Pluto ameweza kununua gari mbili, ambayo ya kwanza ni Land Cruiser Prado TX, na pia akaweza kununua Mazda CX-5, na pia akaweza kufanya mambo mengi sana kwenye maisha yake. Na pia kuna huyu mwanadada anayejulikana kama Munga Eve, pia huu mwaka ndio mwaka ambaye ameweza kununua ride yake mpya kabisa wakiwa na huyu jamaa wake ambaye ni Trevor. Na pia huu mwaka ndio tumeweza kuona constructions nyingi sana ambazo zinajengwa na hawa content creators wakubwa kubwa, akiwemo kuna huyu jamaa anajulikana kama Mlamua, pia tumemwona amekuwa na project ya ujenzi. Tumeona watu wengi kama huyu anajulikana kama huyu mwanadada anajulikana kama Magi Maria, pia tumemwona akiwa kwa construction kubwa sana ama anajenga nyumba kubwa sana. Na hivyo basi hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kutrend sasa hivi.